Lakini baadaye sasa kwa sababu ya ule utundu wangu na vituko vyangu nilipokuwa nakaa, mwenye nyumba akawa na kipaimara cha wanae wawili. Nani ataendesha endesha wewe fadhili? Huyu maneno mengi huyu. Endesha kipaimara kikaenda. Sasa mimi furaha yangu ilikuwa ni simame mbele za watu toka mdogo. Watu wa fry. Kwa hiyo ile ninapoendesha naendesha kivituko vituko watu wamefry. Sijui kama nafanya UMC. Kuna bibi mkubwa mmoja akaniambia kijana wewe ni bonge moja la MC. Yaani nilivyokuona tu hapa. Fuatilia hiyo mambo ya UMC. Ila mimi nitakupa shauri ya mwanangu anamaliza chuo. Kali kashuhulika nyumbani njoo ufanye. Kaenda nikafanya. Pale pale mwingine akaniambia na mimi anamaliza chuo kingine. Wiki ijayo naomba uje ufanye. Safari moja ikaanza nyingine. Basi kaanza chuo. Vipa imara hivi. Basi ndo safari ilianzia. Ila official kabisa MC Mfupi. Kuanzia 2018 na kuendelea. Ila hiyo kuanzia vipa imara nini 2011 mpaka 2018 hiyo nilikuwa nafanya tu ile watu wanafurahi hivi nimemaliza bwana chukua 5000 hii ya soda nimefurahi. Ila furaha yangu ilikuwa watu wa fry. Wakati huo nilikuwa nafanya umachinga, nimefanya sana umachinga Ilinga, ndo kazi nilikuwa naifanya zaidi ya miaka kama 8. So nakumbuka siku moja niko zangu nauza vitabu, mimi nilikuwa nauza vitabu hivi vya watoto. Niko zangu nauza vitabu. Yes. Mtaani tu mvi vya chekechea sio nini. Sasa nikapigiwa simu. Bwana Fadhili kuna shughuli same fulani hivi tunaomba uje utusaidie bwana hapa. Wameshaandaa kila kitu sasa MC nani ndo muda wa sherehe ndo. Ilikuwa na mtu anamaliza vyo chuo. Sasa kunafanya sana za chuo. Yaani niliacha kuuza vitabu nikaacha ni wateja pale spidi sana. Nifika pale mchafu nikapewa nguo za mtoto wa mwenye nyumba ya pale. Papa nikaingia oga na kaka nikapewa sama nguo makubwa nikavaa. Alafu nikaendesha nikafurahi nikapewa 5000. Maisha yanaenda ila mimi furangu ilikuwa ya furaha yangu ilikuwa ni ile watu wanapofurahi. Yaani mimi watu wakifurahi tu basi lakini sikuwa najua kama hata watu wanalipwa. Nimekuja kujua watu wanalipwa na nini. Yaani tunaanza sasa official 2018. Unajua tukifanya hizi kazi watu wanafurahi na wanafurahi imeisha. Imeisha. Yaani nimefanya sana zaidi ya kazi hata 100. Ilikuwa namaliza kazi na subiri asante. Usiponipa asante mimi watu wameshafurahi. Imetoka hiyo. Kwa hizi 5000, 10000 nimepewa sana bwana. Shika 5000 ya asante utakunywa soda bwana. Nashukuru sana. Mimi nikiondoka bali nikipita mtaani sehemu nyingine, kale ka MC kajana kale. Yaani mimi ni burudani kabisa. Alafu nilikuwa naweza kusubiri shughuli. Naweza nikapewa leo. Bwana utanifanyaka shughuli kangu. Mwezi wa 12 huu mwezi wa kwanza basi nakaa na yota lakini silipi hata 100 natamani itokee mapema kwao ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu yeah.